Buda. Kilosho imeenda. Tukachiwa tu nini? Tumachiwa tu mbele. Hiyo ni kali. Sasa hizi vitu. Hiyo ni noma. So unafungua hizo vitu. Sasa hiki kitu tuiweka aje? Hiyo inaenda kwa jemo tu. Kuna 1, 2, 3. Sukate ya leko nini? Sindo iko saa, itachoma. Iko saa, sutashika hivi, iko saa, tuachomia hapo. Yo kitu wajia nikawa tuye koko chini. Na leko hizi alao ikuwe nini? Hidi ya leko. Na leko hata, ni kotu moja tu. Number one.